Wewe mzee una nini wewe? Mahakamani nimekushinda, lakini bado unanifuatilia. Hivi unachojivunia wewe ni mchawi. Na kijiji kizima wanatambua kwa wewe ni mchawi wewe mzee. Kama unajua mimi ni mchawi, sasa ninakuahidi ya kwamba lile shamba hutalimiliki wakati mimi nipo hai. Vinginevyo ukiendeleza lile shamba utapata hasara tu. Shikamoo. Marahaba, jambo. Karibu mwanangu. Mama kanituma mzigo wake. Sio bembeli za mpunga? Ndio. Lakini mwanangu, mama yako kuongea naye mwisho jana tu. Kwa nini leo tena kakutuma? Na kiti mimi jana niliongea naye. Mimi sitaki kuelewa hilo. Kama jana uliongea naye au hujaongea naye. Mimi ninachokijua kanituma bembeli za mpunga. Sikiza ngombe kitu mwanangu. Kama unavyoona, tulikopa sawa, tulitarajia kurudisha baada ya mavuno. Lakini hata kama ikiwa ni wewe mwanangu, ukienda kule shambani, haki ya Mungu hatujavuna. Hatujavuna Mungu anakuapia. Hatujavuna mwanangu. Umesikia? Yaani wewe hivi mpoja, yaani wewe mle, au sasa tukae na njaa. Unataka sasa tukale wapi? Tukale jela au? Au tukale mawe? Sikiliza nikwambie, wewe ni mtoto wangu kabisa kuzaa. Umesikia wewe? Haupaswi kunipandisha kibenzi kiasi hicho. Mimi ni rika ya mama yako. Niheshimu. Na kuhusu kula, hii ni riziki kutoka kwa Mungu. Huwezi kumpangia Mungu riziki. Wenda leo tunampata dagaa, kesho tukaikosa kabisa. Kwa hivyo hilo hasio ndani ya uwezo wangu, halipo. Sikiliza. Cha kufanya hivi. Mimi sina hizo dembe mbili. Cha kufanya wewe nenda. Nimsubiri mwanangu akija hapa. Na mimi nakwambia sitoki kwenda kokote mpaka nipate debe zetu mbili za mpunga. Basi. Sasa kwa nini unanipandishia kibenzi? Nakwambia punguza sauti yako mimi mama yako. Sipunguzi. Lo. Vipi? Usi kama mama yako. Namshangaa. Nimetoka huko nasikia kelele unamfokea. Nyinyi mna nini nyinyi? Mbona mnakuwa hamna akili? Mamako tushamuelekeza. Bado anakutuma wewe. Toka. Yaani sio ushatutoa akili kwa sababu tunakuja kudai chetu. Mlipokuja kukopa mlikuwa wastaarabu. Sasa nakwambiaje? Nikirudi jioni nataka madebe yetu ya mpunga. Sawa, mimi naenda. Siku tupate usiku na tuvune usiku. Kesho uje uchukue. Mshadani tunaishi. Kubadilishwa sisi, mtani kila siku makelele ya madai ya mbegu ya chakula sisi. Mwanangu yale
Hakuna jue kesho, hakuna mpenda mateso, kila kukicha ni mezo. E Mola wetu tulinde. Kweli kesho hakuna jua, kesho tuache utoto, kwani hujui baba. Kweli kesho hakuna Nasema toka. Toka kabisa kwenda. Toka! Baba, usifanye hivyo baba. Toka nasema. Baba, na baraka tukanisaidia baba. Kwenda, sitaki kuona. Toka. Baba, usifanye hivyo. Kwenda kabisa, sitaki kuona. Gatu amenisaidia. Potea. Gatu. Potea. Sitaki kuona hapa. Kwenda moja kwa moja kabisa. Baba. Wewe kaa pale. Kaa pale. kweli kesho hakuna jua, kesho kwani hujui mwisho wako. Odi. Odi, karibu. Asante. Shangazi, nakuletea maji ya kuogaoga. Umetoa kisima kipi? Shangazi, siku hizi maji shida. Kisima hiki hapa kimekauka, nimeenda kisima kile kule kijiji cha pili. Haya, asante, mimi nashukuru. Alafu shangazi, nitamsalimia Gatu. Basi sawa, mimi nitafikisha salamu zako. Kwa heri. Haya. Mwanangu, nimekuita hapa, nimeachiwa salamu zako na maji pia nikaletewa. Yale pale nyumbani. Nakuletea nani? Nani mwingine tena? Hawa wanakufuata hadi mashambani. Subira. Subira huyu wa mzee Mabala. Mwanangu, ndio huyo. Ila shangazi, unakubariji vitu kama hivyo. Unajua kabisa watu tupo tuna shida nao. Tuna mgogoro nao, lakini unachukua vitu vyao shangazi. Kusema kweli kiuhalisia sio rahisi. Ila pia mimi nahisia kwa sababu nilikuwa kama wewe. Siamini shangazi. Mtu anakupenda kweli, lakini mwanangu. Ufanye nini sasa mwanangu? Nikachote shangazi. Niambie mimi. Ukichoka ukikaa nyumbani niambie mimi nikachote maji shangazi. Lakini watu wanaweza maji mbona wapi? Na uambie mara yaani mwanzo na mwisho kanyaga hapa nyumbani. Basi sawa, mimi nitaongea na maji kushamwaga. Dada mdogo wangu. Barua hii. Pelekee Gatu. Sitaki. Wewe kila siku unanipa mimi barua nimpelekee Gatu sijui nani. Napelekeje kila siku barua ambazo hazina majibu? Peleka mwenyewe, mimi sitaki, nimechoka. Gatu mdogo wangu, usichoke. Nimechoka, nenda mwenyewe. Labda ataweza kukuelewa. Kwanza, kwani wewe dada, wewe na Gatu nianzalie. Maanake mimi nachokijua wewe na wewe ni kama paka na mbwa. Yaani mkikutana njiani hata salamu hakuna. Hizo baba zimekutana wapi dada? Ndio ni shoga yangu. Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Maana najiuliza, huyu Gatu kaingia kwenye moyo wangu kama mwiba au kama ua? Au imetokea kumpenda ghafla ndugu yangu? Hata kama sio kwa kumpenda huko. Kwa jinsi ninavyowajua mimi, Duni. Hakuna ijua mtu kesho yake. Usiniseme mimi wewe kakuta hata wewe.
Mimi ndio hivyo tena, ndio nishakwambia nenda kamfuate mwenyewe, labda ataweza kukuelewa. Sio kwamba mimi ndio niende kule ataweza kunielewa. Nenda mwenyewe ukaonane naye macho kwa macho, labda ataweza kukuelewa. Kuna maana unisikie. Hivi barua zako nilizipata. Hivi kukaa kwangu mimi kimya, wewe ujiongeze. Mbona nifanyia hivyo? Umetumwa. Hivi wewe na babako unatafuta nini sisi? Unatafuta nini sisi? Ugomvi wako wewe na baba, usinishirikishe mimi. Hivi kuna baya gani ambayo nimewahi kufanyia? Kuna baya gani mimi ambayo nimekufanyia? Gato, hivi paka mwanamke naamua kusimama na kukwambia juu ya hisia zangu. Kwani kuna ubaya? Alafu nikwambie kitu kimoja. Haukuwahi kuwa kwenye, yani sijawahi kuwa na hisia na wewe hata siku moja. Na kingine, sahau kuhusu mimi. Sikupendi. Kwani kesho hakuna jua, kesho tuache utoto, kwani hujui mwisho wako. Kwani kesho hakuna jua, wapi wakali wa kutabiri wanitabirie. Maana kesho fumbo kubwa, nani anifumbulie?